Yeremia akaabiwa na Mungu. Ya kwamba ni Yeremia moja mstari wake ni wa 19. Yes. Ya kwamba watapigana na wewe. Yes. Ya kwamba watashindana na wewe. Yes. Ya kwamba watakuinukia. Yes. Ya kwamba watainama watainuka kinyume na wewe. Yes. Lakini hawatakuweza. Hawatakuweza. Sema leo kwa jina la Yesu. Yes. Wale wameinuka. Yes. Kinyume na maisha yako. Yes. Wale wameinuka. Yes. Kinyume na biashara yako. Oh, yes. Wale wameinuka. Oh, yes. Kinyume na maisha yako. Oh, yes. Kinyume na doa yako. Yes. Bwana asema hivi. Oh, yes. Hawatakuweza. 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 Wale wanashindana na wewe. Hawatakuweza. Wale wanainuka. Kinyume na wewe. Nasema leo. Hawatakuweza. Hawatakuweza. Kumbukumbu la Torati 28. Yes. Mstari wake ni wa 7. Yes. Ya kwamba adui atakuja kwa njia moja. Yes. Lakini ataenda kwa njia 7. Yes. Nasema kwa jina la Yesu. Yes. Kila adui amesimamishwa. Yes. Kinyume na maisha yako. Yes. Kila adui amesimamishwa. Yes. Kinyume na biashara yako. Yes. Kila adui amesimamishwa. Yes. Kinyume na maisha. Yes. Kinyume na watoto. Yes. Anaenda kwa njia 7. Yes. Kwa njia 7. Yes. Kwa njia 7. Yes. In the name of Jesus. Yes. Revelation 5. Tunaingia kwenye kitabu cha Ufunuo 5. Na Mungu atakubariki sana na Mungu atakutendea mambo mazuri sana. Ufunuo wa Yohana 5 mstari wake ni wa kwanza. Najua kwamba tutafikisha 5 tu. Haya, wacha tukisema tutajaribu kani sawa. Wacha nisome. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahili kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Ine inasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu anayestahili kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Tano inasema, na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama simba aliye wa kabila wa Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kama kwamba ameshinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hapo alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao na kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya watakatifu. Hiyo ndio neno la siku ya leo, na najua utabarikiwa kabisa na Mungu, na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Neno hili, huu ni Ufunuo wa Yohana. Nilikwambia mambo ya huyu mtu aliyekuwa kwa shida fulani ndio akaweza kutokezewa na Mungu. Huyu ni mtu anaitwa Yohana. Yohana aliteswa, na akiwa kwa ile mateso ndio alipata ufunuo huu. Wakati mwingine unaweza kuta ya kwamba uko kwa shida fulani, lakini Mungu anataka kukuletea kukupatia ufahamu fulani, ama anataka kukufunza jambo fulani, ama unataka kukufunulia jambo fulani. Kwa hivyo Yohana akiwa pale kwenye kisima, akiwa kiziwa cha Patimo, haya ndio maneno alikuwa anafunuliwa na Mungu akiwa mahali pale. Na ukumbuke huyu mtu ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ameshemshwa na mafuta akakosa kukufa, akawekwa pale chini kwa maji ya kufa, lakini akiwa sasa kule kwa maji, hapa ndio ufunuo sasa.
unamkujia Yohana. Mambo haya yote yameandikwa kwenye kitabu cha Revelation, ni mambo mazito sana. Imeoneshwa Yohana alioneshwa akiwa kwa hali ya kuteswa. Hakuwa, watu walikuwa wanafikiria kwamba Yohana ni kukufa anakufa. Lakini mahali pale akakutana na malaika wa Mungu. Sasa Mungu akaanza kumfundulia maneno yale tunasomaga siku ya leo kwenye kitabu cha Revelation. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa hapa anaongea kuhusu akiwa pale anaoneshwa maono na Mwenyezi Mungu. Akaona ya kwamba kwenye kiti pale cha enzi kuna kitabu kilikuwa kimeshikwa. Aliyekuwa ameishika, Biblia inasema ya kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio, lakini haitabui ya kwamba haitambulishi vizuri vile ya kwamba yule alikuwa ameshika, sababu hakuwa anaona vizuri. Lakini Biblia inasema hivi, na kukatokezea malaika mmoja pale ambaye alikuja kuuliza ya kwamba, sababu kitabu kile kilikuwa kimeshikwa pale kwa mkono, kilikuwa kimefungwa na kilikuwa na mihuri saba. Yaani kilikuwa kimefungwa mara saba na kilikuwa na mihuri saba. Na malaika akatokezea aliyetamka kwa sauti kubwa ya kwamba ni nani anayesaili ama ni nani anakona uwezo wa kufunja, wa kukuja kushika kile kitabu na kukifungua na kuficha ile mihuri saba. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba biguni tukanyamaza kimya kwa sababu watu wote waliangaliana. Malaika walinyamaza, makerubi na maserufu wakanyamaza, malaika mamilioni wa Mungu wakanyamaza, wazee 24 waliosubuka kwenye kiti cha Mungu wakawa wametulia. Kukawa kuna viumbe 4 zilizo hai mbele za Mwenyezi Mungu pale, zikawa zimenyamaza na zimetulia. Lakini kukatokezea tu sauti ya mzee mmoja katikati ya wale 21 ambaye aliangalia kaona Yohana analia, kwa sababu hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kuchukua kile kitabu na kukifungua na kuvunja ile mihuri saba. Lakini yule mzee akaongelesha Yohana akamwambia, usilie kwa sababu kuna mmoja ambaye ako na uwezo wa kuvunja au kufungua hiyo kitabu. Akasema ya kwamba kuna mmoja simba kabila wa Yuda aliyetoka kwenye shina la Daudi, ako na uwezo wa kuvunja lile, kuchukua kitabu na kukifungua na kuvunja ile mihuri saba. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimekuja kuongea kuhusu nguvu zilizo ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu unasikia wa mzee akisema ya kwamba kuna mmoja malaika hawakuweza, mbinguni kulitulia tuli, hata wale wazee wamezunguka Mungu, wanaona Mungu ako na uwezo, wanamwabudu usiku na mchana, wako mbele ya Mwenyezi Mungu wanainama, wanasema unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Wako mbele ya Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lakini wakatulia kwa sababu waliona hii kitu ni kitu gumu. Lakini kukawa kuna mzee mmoja alimwangalia Yohana, anaona Yohana anateseka sana, kwa sababu kunaonekana hakuna mtu wa kujitokeza aweze kufungua kile kitabu na kuvunja ile mihuri saba. Akamwambia Yohana, wewe washa kulia, kuna mmoja amebaki ambaye anaitwa simba kabila wa Yuda aliyetoka kwenye shina la Daudi. Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba huyu ndio ako na uwezo wa kukivunja kile kitabu. Na wakati ambapo Yohana aliambiwa mambo yake, kitu ya kwanza Yohana akanyamazisha, akanyamaza, akatulia kwanza, akakosa kulia. Nimekuja kukuambia katika jina la Yesu Kristo, unaweza kuwa uko kwa hali ambapo unashindwa utaanza wapi, utafanya nini, lakini nataka nikuambia hivi, uliyembeba ndani yako huyo ndiye amebaki atakaye kuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu kabila wa Yuda waliyetoka kwenye shina la Daudi, yeye ndiye alikuwa na uwezo wa kuvunja mihuri ile saba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Leo nasikia ninakuhubiria katika jina la Yesu. Hata wewe uko kwa mtandao siku ya leo, mimi nataka nikuambia hivi, kuna mmoja aliyebaki, wengine wote walinyamaza kimya. Na ndio naongelesha maadui zako, niwaambie wanyamaze kimya kwa sababu hawataweza. Naongelesha watu wa nyumba yenu, niwaambie wanyamaze kimya kwa sababu hawataweza. Naongelesha marafiki zako, niwaambie wanyamaze kimya kwa sababu hawataweza maisha yako. Naongelesha wale ambao mnashindana na wao kwa biashara, niwaambie wanyamaze kimya kwa sababu hawataweza. Bwana Yesu apewe sifa. Hawataweza. Biguni watu walinyamaza, wazee wakanyamaza, Mikaya akanyamaza, Gabrieli akanyamaza, mituma hata ule malaika anaitagwa nani? Kuna malaika waponyaji anaitagwa na Hashon, akanyamaza na akatulia tuli mahali pale. Malaika wote walio na nguvu, wale tunapia tumepatiagwa na Mungu, walinyamaza.
Haleluya. Lakini tukagojewa mtu ajitokeze, ikaonekana ya kwamba hakuna mtu mwingine anatokezea. Nasema atatokezea kwa maisha yako. Wameona kwamba umetulia sana, wakafikiria kwamba umeisha, waambie simba wa Yuda atajitokeza. Wamekushambulia sana kwa maisha yako, lakini nataka niongeleshe mtu, nikwambie, waambie hivi, simba kabila wa Yuda atajitokeza. Huyu hajui kushindwa, wala hajui kunyamaza, wala hawezi ashiria watoto wake. Wote walinyamaza, lakini simba kabila wa Yuda akatokezea, akashika kile kitambu, akasema hii ndio imekuna shida, akasema nitaifungua na nitafunja hii mihuri saba. Nasema katika jina la Yesu Kristo, ndio nimekuambia watagazia kuanga. Wakati unaongea kuanga ya kiroho, ambia hata watu wenu wale wako na kasheshe, waambie mnyamaze kimya, hamtaniweza, kwa sababu simba wa Yuda ndiye atakayeweza. Waambie wanyamaze kimya, kwa sababu Mungu ndiye atatuma Yesu Kristo, na kuambia atafungua tena atafunja. Haleluya. Alishuka na ujumbe mara mbili, akasema ikasemekana ya kwamba kitabu itafunguliwa kwanza na mihuri saba itavunjwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ndio kilifanya Yesu akuja hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kufungua na kuvunja. Bwana Yesu apewe sifa. Kule tuliokuwa tumefungwa, simba wa Yuda wakati alikuja, alikuja kwanza akatufungua. Kitu ya pili madhabahu ilikuwa imetufunga, akakuja akaivunja. Nimekuja kukwambia hivi siku ya leo, ya kwamba pengine umejaribu, imeshirikana kabisa, naomba tu simba wa Yuda atokezeni. Kuna watu wanagojea waone utafanya nini, ole wao, kwa sababu simba wa Yuda akojiani. Kuna watu wanagojea waone ukikufia kwa barabara, ole wao, simba wa Yuda akojiani. Kuna watu ambao wanapinga maisha yako sana, ole wao, simba wa Yuda akojiani. Nataka nikwambie atatokezea. Aligojea kwanza biguni watu wanyamaze wote, waliponyamaza akajitokeza, akashubua kitabu, akavugua na akafusha mihuri saba. Nimekuja kukwambia hivi katika jina la Yesu Kristo, roho ya utumwa simba wa Yuda hako, roho ya utumwa kwa maisha yetu leo, nasema utumwa, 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 simba wa Yuda hajawahi shindwa, na akishuka kwa maisha yako, lazima hataguruma kwa anga, lazima hataguruma kwa biashara, lazima hataguruma kwa kazi, lazima hataguruma kwa ndoa, lazima hatagurumia watoto. Nasema katika jina la Yesu, simba wa Yuda apate nafasi kwa maisha yako, simba wa Yuda apate nafasi. Anagojea kwanza watulie, anagojea wamalize sarakasi zao, anagojea kwanza wakuroge washoke, anagojea wasimame mbele yako hivi wakuzuie washoke, anagojea wanyamazi. Akisha nyamaza wakitulia wote, simba wa Yuda ataingilia, na akiingia, nataka nikwambia, atafungua na atavunja. Na sihuni mtu, nasema kama kuna mtu amekufunga afunjwe, kama kuna mtu amekulaani afunjwe, kuna mtu alikuloga afunjwe, kuna mtu anafungaga maisha yako afunjwe, kama kuna mtu alisema utawai endelea afunjwe, kama kuna mtu alisema sitawai inuka afunjwe. Bwana Yesu apewe sifa. Alitokezea akachukua kitambu kilio shida watu biguni, akasema lete kitambu, akaishukua akaivungua tena akavuja mihuri yake saba. Hautua mmoja na ugeresha mtu aliyekuwa ikaniza siku ya leo na anaisikia sauti hii, nikwambia hivi, wasiponyamaza watavunjwa. Simba wa Yuda akitokezea, hataki kujua jina yako, hataki kujua madaraka yako, hataki kujua unaitaguaje, lakini simba wa Yuda akishuka, nataka nikwambie, kama hautaondoka mbele ya watu wa Mungu, utavunjwa, utavunjwa. Kosha tatu kwa watu wa Mungu mbele yao, nataka nikwambie hivi, ujaribu kusuhiria maana biashara na Mungu amewatia mafuta waendere, simba wa Yuda akishomoka, nakwambia utavunjwa, utaacha wana biashara wakiendelea,
utaashiria wale wanamwabudu Mungu wakiendelea kumwabudu. Kwa sababu akishuka anashuka na upako, anashuka na nguvu, anashuka na anointing. Oh Jehovah, ikiwa kuna kitu nashukuru Yesu kwa sababu ya kutupatia ni anointing. Kwa sababu ukipata anointing ya Yesu, anointing haiwezi kuzuilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu atakuja kupatia anointing ya biashara, hata waende wakafeli, hata waende kwa mganga ule wa kiretile na waende wakwa kifii, hawawezi wakakusimamisha. Kama simba wa Yuda atalete upako juu yako, aseme ya kwamba nimebadilisha jina yako, hata wakimbia Kitui, jina lako lazima litasomwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukuletea ujumbe wa simba wa Yuda, nikwambia hivi ya kwamba sio kutumana atatumana. Wale waliokuwa wametumwa walinyamaza, lakini akatokezea yeye mwenyewe. Nakwambia katika jina la Yesu Kristo, ataingia kwa nyumba yako, kizirani yote itavunjwa, magonjwa yote itavunjwa, madeni yote itavunjwa, umasikini utavunjwa, ukataliwa utavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Simba wa Yuda ako njiani. Kuna mambo haijashughulikiwa kwa maisha yako, na ndio nataka hiyo mambo haijashughulikiwa, Yesu asitumane, akuje ahurume, aishughulikie hiyo tatizo kwa jina la Yesu Kristo. Ashughulikie tatizo la nyumba yenu, ya kwamba kuna watu walifurahi wakawaroga wakati munateseka na munakufa hovyo hovyo. Kuna watu wanashangilia. Naomba hiyo tatizo halijashughulikiwa, simba wa Yuda aingilie, ishughulikie kwa jina la Yesu. Kuna laana ilitamkwa na mtu kwa nyumba yenu, na akasema ya kwamba wewe hautawahi endelea, na hiyo tatizo halijawahi shughulikiwa. Naomba simba wa Yuda ashuke na aingilie, aingilie hii tatizo yeye mwenyewe. Nakwambia hivi, itafunguliwa, lakini ole wako, utavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Utazuia watu wa Mungu kupanuka, utazuia watu wa Mungu kuendelea, utazuia watu wa Mungu waolewe, utazuia watu wa Mungu wamwabudu Mungu, utavunjwa. Sikia nikwambia hapa, alishuka na upako. Hakuna kitu nafurahia Mungu sana kwa sababu ya upako. Upako hauwezi ukafiriwa. Niliwaambia kwanza watu wa kanisa, sitakai kusikia mtu akisema ya kwamba anaogopa. Uogope mtu atakuroga, atakufunga, atakupeleka kwa divina pale Dallas, ama kupeleke wapi, atakupeleka wapi kwa wakasomewe ramuri. Mwambie enda usomewe, na ukirudi urudi tena usomewe, na uende tena urudi usomewe tena, na urudi tena usomewe tena. Fia ikilisha ukuja ni kuongeze ukasomewe tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie aende asomewe, asomewe. Mwambie ule anatumaga manamba atume, atume. Lakini nakwambia hiyo kesi inashughulikiwa na Mungu. Washa nikwambie hivi, simba wa Yuda wakati alishuka, alishuka na surprise, kwa sababu kifungu kitabu alivungua, yale majina ya watakatifu yalikuwa yameandikwa kwa hiyo kitabu. Biblia inasema chapter 5:9 ya kwamba wakati alivungua kitabu, hiyo ni mstari wa 9, hapo ndio ilikutoa ya kwamba maombi ya watakatifu ilikuwa imeandikwa. Naomba kitabu ikifunguliwa, maombi yako yaweze kuonekana, mahitaji yako yaonekane siku ya leo, mashida unayopitia siku ya leo iweze kuonekana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kuongeza siku ya leo katika jina la Yesu, hiyo kesi haijawahi shughulikiwa na ishughulikiwe. Bwana Yesu anaweza. Unajua kuna kesi ambazo ziko pending kwa maisha yetu, ambao tunajaribu kuomba lakini bado haijashughulikiwa. Sikia niwaambie kitu, niliwafundisha siku moja. Watu wanafanyaga hivi kwa waganga, wala wewe kwenda kwa waganga, ndio msije ukajua kile kinakukulaga. Nilifunza watu, ilikuwa kitu detestable practices part 4 ama part 5 hapo. Sikia nikwambie, wale wanaendaga kwa waganga na kwa washawi, wakikuroga kuna kitu wanafanyaga ya kwamba wanasema, huyu mtu tunataka tumweke magonjwa, huyu mtu tunataka doa yake isisimame, huyu mtu tunataka aishi kusumbuka na kusuguka. Kwa hivyo kile watakuwekea, wanatolea sacrifice ya kwanza, na wakitoa wanatoaga kitu. Wagaka na washawi wafanyagi hizo mambo ya sanamu hivyo. Iko wapi yangu? Sijui kama ilianguka, nilikuwa nimetayarisha haya.
wanatoaga, wanawekelewa kwa kifungo ili kwa sababu wamekufunga nayo. Mganga ni mjanja sana. Alafu anakuambia, na ninakuambia hivi, kuna kesi zitashughulikiwa wewe haujui, na zikishughulikiwa wengine watamalizwa na Mungu. Sikia nikuambie hapa. Walipotoa mganga akamaliza na kesi yako na ukatumiwa ujanja. Lakini mganga akamwambia ndio asije akaeta kwa mganga mwingine ajue. Ndio asije akaeta mahali kwa watu wa Mungu ijulikane utatolea ibada ya pili. Anaambiwa toa ibada ya kufunika. Wanatoa vitu. Wanawekelea pale. Inakuwa gani ibada ya kufunika ile madhabahu? Hata uishi kuzunguka Kenya mzima. Kenya mzima hivi. Ya kwamba madhabahu ilitolewa. Na ukienda kwa watu wa Mungu wanakuambiaga kuna mtu alikufunga. Lakini hakuna mtu ashawahi jua specific ni nini kilikufunga. Kwa sababu kuna kitu ya pili ilifanywa hapa. Walipokuweka magonjwa walitoa ibada na wakaitishwa ya pili ya kufunika ikafishwa. Kwa hivyo wewe hata ukiishi kuzunguka haielewekagi ni nini kinamalizaga maisha yako. Lakini nataka nikwambie hivi, those are pending cases ambao tunataka Mungu asishughulikie katika jina la Yesu. Kuna mambo ile unajua unapigana nayo na kuna ingine haujui. Hiyo ambao haujui walikufanyia karo, hiyo ndio nataka Mungu ashughulikie aweze kuifunja kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ambao walifisha kwa mganga isijulikane, uishi kupitia kwa mateso na mashida, umefunga umetoa dhabihu lakini haufunguliwi. Kuna ya pili waliitishia kukoroga kile kifungo isijulikane. Nasema simba wa Yuda ashuke kwa maisha yako siku ya leo, aweze kushughulikia hiyo kifungo katika jina la Yesu. Kile ambacho walifisha kwa ufalme wa shetani, Jehova akaweze kushuka na uwezo wake na mamlaka yake, ishughulikiwe hiyo kesi imefishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Isiposhughulikiwa, nilikwambia nikusomesha hizo vitu sote siku moja. Hivyo ndivyo unakuta ya kwamba tumezunguka. Lakini mara ya mwisho dada mmoja aliniambia hapa, sijui kama ni juzi, alizunguka mpaka akakaa kwa nyumba. Alizunguka akashoka akakaa kwa nyumba, kwa sababu si boa, si nyumba, si kazi, si masomo. Aliniambia kwanza, huyo dada, Mungu amkumbuke, alisomea wakili, anakaa hapa Dallas, ako na duka. Aliniambia amesomea wakili, mwaka wa mwisho kukatokezea kitu, ikapiga hiyo masomo ikaisha. Akasomea sijui nini, alisomea nini ingine, sijui ni accountant. Akasomea sijui miaka gapi, kabla asikuje kumaliza kukatokezea kitu. Babake akasema hapana, wacha nikuwekee biashara. Akawekewa biashara ikaisha. Akatoka kwao Meru, akakuja hapa Dallas, hapo ndio ameweka duka na hiyo imeenda shii. Kwa sababu kuna kitu hakijashughulikiwa kwa maisha yake. Na hiyo kitu ndio nasema simba wa Yuda ashuke. Nataka nikwambie akishuka lazima itashughulikiwa katika jina la Yesu. Kuna watu shetani anagojea sana umuinuke. Hapo kuna madhabahu inawagojea nyinyi muweze kuinuka tu. Tunawaombea na tunafunga muinuke. Lakini inajua hata ukainuka namna gani utupite na kule juu kabisa, kuna siku moja itakuangusha. Ushughulikiwe na Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ambacho kimefichwa hakijawahi shughulikiwa kwa maisha yako. Kuna kitu ambacho hakijawahi shughulikiwa kwa ndoa. Kuna kitu hakijawahi shughulikiwa kwa biashara yako. Na tunakuta kwamba kuna mambo tunapitia, tunajaribu kuuliza watu wa Mungu, lakini tunashindwa iko namna gani. Sikia nikwambie hapa. Simba wa Yuda ndiye akona uwezo. Wakati wote walinyamaza, simba wa Yuda alitokezea. Naomba atokezee kwa kesi yako ile imefishwa. Kuna mambo inapigwa, vinatupiga vita washeni wapie wapendwa, na imejificha sana. Kuna hali tunapitia kwa maisha yetu na tunajaribu kutafuta solution, lakini imefishwa, haijulikani kule inatoka. Kuna mtu anakumalizaga akiwa amevaa maski kwa maisha yake, hawezi mtambua. Wakati anakutokezea kwa doto, anakutokezea akiwa na fupa la mtu mwingine. Ndio waweza kukushaganya mawazo, uweze kufikiria ni jirani anakupiga, lakini ameshukua umbo kiroho, anakuja kwako. Ndio waweza kukufunga. Sikia nikwambie hivi. Kuna kesi Mwenyezi Mungu anastahili azishughulikie yeye mwenyewe. Na kuna mahali inafika, wacha nikwambie, hata kama tunaficha madhabahu za shetani, inafika mahali bila hata kuwa tunaficha hizo na pesa na kununua vitu, Yesu Kristo aingilie kati azifiche yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye ndiye akona uwezo wa kuvunja. Yeye ndiye akona uwezo wa kukoroga ile mambo ambayo imejificha. Kuna mambo ambayo
ambayo nayo imejificha ndani yetu na hasisi hatujui. Kuna madhabahu tumebebeshwa na washawi na washirikina na mazikaombwe. Kuna madhabahu tulikuwa tukiwa watoko sahilisi huku jitu sirukwe. Na ile mambo tunapiga maisha yetu sana. Sikia nikuambie hapa, Simba wa Yuda ndiye akona uwezo. Kuna kitu ambacho nilikuwa nasimamisha nikiwa mlimani siku moja sana, sababu sikuwa na pesa naweza tulia Mungu ya kuvunja madhabahu. Lakini nilikuwa na shida nikiambia Mungu hivi ya kwamba damu ya kondoo na mbuzi ilishindwa, damu ya ngamia ikashindwa, damu yote ile ilikuwa inapelekwa kwa madhabahu na kumwagwa ilishindwa, ndio Simba wa Yuda akuje. Na wakati ambapo Yesu alikuja, hapo ndio ambao tumepata mwangaza mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba sana Mungu aweze kushughulikia kesi zako zile ambazo zimejificha. Kuna mambo mingi sana imejificha kwa maisha yako. Sikia nikuambie hapa, kama uko na Simba wa Yuda ndani yako, mtunze vizuri. Hebu kaoga kifua, sema wewe Simba wa Yuda uliye ndani yangu, usije ukaniacha. Mwambie ukiniacha nitaangamizwa. Sikia nikuambie hapa, Simba wa Yuda akiwa ndani yako ataweza kusuluhisha hiyo mambo yote unaonaga kwa maisha yako. Kuna dada nilijaribu kumwelezea mambo ya nyumbani kwao na vile ambao wanafuatwa na vile unakuta ya kwamba kuna mambo inamfuata kupitia kwa jina. Kuna mambo ya jina yake, kuna mambo ya familia yao, ya kwamba ule si ushawi ama uhanga. Lakini kuna mtu aliongelesha familia moja yenu akiwa kinyume, akaongea tu neno kwa majina yenu na akasema kitu, alafu akachukua mshanga akaupuliza tu, akasema mtaishi kusabaratika. Kuna mtu aliyeshika maji akasema nimeita majina yako, Jenny Kademi, Johnny Jude, Joseph Nyaga, akasema yote nimewamwaga kwa mshanga. Nyinyi mtaishi tu kusunguka kwa mshanga na hakuna siku mtaendelea. Kuna mtu anakuja anawaandika majina yenu kwa karatasi, anawaandika kwa karatasi hivi, Jenny Kamau, Stefano, huyo mwingine na mwingine, watu wa familia yenu. Anashika ile karatasi anaikatakata hivi, anasema nimewakatakata, nimewakatakata, hamuna haki ya kuishi dunia hii mkiwa mmebarikiwa. Tena anaenda kwa mto ya kwenu, anaenda anatupa kwa mto. Sikiliza nikuambie hapa, kesi ambazo hazijawahi shughulikiwa, ambazo zinamaliza watu, ambazo zinaenda watu wanasabaratika bila kujua kile ambacho kinafanya mtu apitie kwa mambo mazito, ya kwamba shetani akijua kuna mlango Mungu anakuja anafungua, anakuja kwanza anakibisa mtu wake pale, analeta diversion. Kulikuwa na njia mzuri sana Mungu anafungua, unakuja unadivertiwa, unaenda kwa njia nyingine, unaacha njia ile Mungu alikuwa anataka kupelekea, unaenda kuaibika, unaenda kulaumu Mungu kule mbele kwa sababu ya mambo mazito. Nasema katika jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna kesi kwa maisha yako haijawahi shughulikiwa, Mwenyezi Mungu aishughulikie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akashuke na akaweze kushughulikia hiyo shida. Isiposhughulikiwa utaishi kwa haga ambao ni kafu, utaishi kwa haga ya mateso, utaishi kukejeliwa na watu, utaishi kupigwa vita, utaishi kuvujiwa milango, utaishi kupitia kwa hali ngumu. Kesi ambazo hazijawahi shughulikiwa, Simba wa Yuda akashuke na akaweze kushughulikia hizo shida. Akisishughulikia siku ya leo, nakuambia hivi ya kwamba utaendelea. Kuna mtu naongea kuhusu shida ama kesi haijawahi shughulikiwa, mtu wako mlia sana na yeye akasema, akasema kuna mahali atakupeleka. Na hivyo ndio watu niliwaambia, watu wengi sana wanafanyagwa hivyo. Mkiachana na mtu mmoja anakwambia wewe, na wewe hautawahi abarikiwa, hutawahi endelea, anaenda anakupeleka pale, anakuita Jioni kama ujue, anaambiwa arudie, nimekufunga kuanzia siku ya leo, hautawahi pata mtu wa kukaa na yeye, hautawahi pata chochote, hautawahi endelea, hautawahi weka kazi faulu, hauwezi ajiriwa, maisha yako uishi kusabaratika. Yeye anaacha kama amekufunga kule, lakini yeye pande nyingine anakuja anaolewa na anakuja anaoa, anaweka kazi inaendelea, anaweka biashara inaendelea, lakini wewe alikufunga kwa nyungu. Sikia nikwambie hapa, sababu hiyo ni mambo iko sahihi sana.
mpaka kwa vijana wale hawajawana. Hii kitu mtu anastahili kuangalia sana. Watu wa kisababu kuna mahali unaweza fika hata kwa relationship. Uone huyu mtu kule mbele hatuwezi kukaa. Tabia zake ni mbaya. Ukuti ya kopa na useme mimi hii kesi sitaendelea nayo. Hii relationship. Useme umwambie mimi nimeangalia tabia zako, nimeona tabia zako ni mbaya. Sitaendelea. Umwambie nataka tuvunje. Akwambie na wewe ukivunja, ukiniacha na wewe hutawaipata msichana mwingine. Kwa hivyo usiku wewe wakati umelala anajitokezaga kwa ndoto. Anajitokezaga kwa ndoto yako, unamuona mwanashesa hiyo michezo. Haya, sawa sawa. Unamaliza asubuhi unatoka. Hakuna wakati utakayoa. Hakuna siku utawaiolewa. Na ukipata mtu anaenda. Kwa sababu alikufunga pale na akaacha kispirit yako ameshika mateka. Kesi ambayo hazijawahi shughulikiwa. Kuna mtu anataka kukuasha. Lakini anasema wewe siku ile nitakuasha, kuna kitu nitakufanya. Sikia nikwambie hapa. Wakristo wako na vita kubwa sana kwa sababu hii mambo yote iko kwa Wakristo. Mambo ya kwamba unapelekwa na mtu mlikuwa marafiki. Ama mtu alianguka na akasema hivyo na akakuvunja na akaenda akakufunga kwa waganga. Akakuvunja kwa diviner. Akaenda akaambiwa atoe nguo. Diviner akamwagia mafuta. Hivi ush. Akiita jina lako. Kama udo yataibia. Kama udo yataibia, mafuta inamwagwa tu. Kama udo yataibia. Kama udo yataibia. Ugo tulata mugoroki, ugo tulata mugoroki. Ugo tulata mugoroki. Kesi ambayo hazijawahi shughulikiwa. Sikilizeni waambie wapendwa. Tuko kwa siku ambazo ni za hatari. Tuko kwa siku ambazo ni za hatari. Usipopata nafasi upatie Mungu nafasi kwa maisha yako vizuri, washeni mchezo na mambo ya Mungu. Hebu fungulia Yesu aingie vizuri ndani yako. Kwa sababu Mungu akiwa upande wako, hata kama utapelekwa wapi, Mungu atashughulikia hizo kesi. Mungu atakupigania kwa hizo madhabahu. Mimi nataka nikuambie hivi. Wewe uhie wewe. Ukame nyabai. Usipoelewa ya kwamba huyu mtu alikwambia kwamba wewe hautawahi jisaidia. Mwingine akaambiwa wakati unarogwa mteme yeye mara sita. Ulokuwa kama upo, ulokuwa kama upo, kufa kama upo, anatema mate. Mwingine anaitishwa picha, anaambiwa hivi, sisi tunajua kama mambo mingi sana nyinyi hamjui. Anaitishwa picha, anaambiwa aenda nayo kojolee. Mtu anafeda pale anakojolea. Nywe! Tugete idia. Mbiliko laga mtu lazi luko ugu. Mtu alikuwa amebarikiwa sana. Mata. Mata. Elawa kama u. After kuko sana. Sikia ni kuambia hapa. Kile kitu. Kesi ambayo haijawahi shughulikiwa kwa maisha yako. Naomba Mungu ashughulikie. Watu waache mchezo. Niliwaambia hapa siku nyingine. Kanisa za kiroho zimekuwa sasa ni entertainment. Na vile shetani anapiga watu. Unakuta kwamba sasa hapa ni entertainment iko kwa kanisa. Lakini watu wako na mchezo sana na Mungu. Na watu ambao wamefungwa na watu. Apo wao kazi zao. Huyu ameniletea tajiri wake, landlord wake huyu. Akaniletea landlord wake anakutaka tu mtu anakunia kwa mlango. Ni kwa mlango ama ni kwa gate? Kwa gate. Kuna show mbili pale. Lakini landlord anakutaka kwake tu asubuhi akiamuka siku ya Monday, siku fulani show kuna mtu amekuja agoka kama ya gate ni. Hawa watu na wao wanazika watu kuzika. Kukufa. Na saa hiyo unajua ni wakubwa wa Katholiki wale top. Top. Niyo familia ya ule mkubwa kabisa wa Katholiki hapa. Lakini unakuta ya kwamba watu wanazikwa laini. Laini hivi. Nikamwambia hivi. Kwa ujue Mungu anafanyaga kazi. Mimi nitakupatia maji. Ushe ukaka kumia hau ndakami aja ya mudugi. Hata waipunia kwa nje ya mtu mwingine. Nikaombea maji. Nikamwambia shika hii maji. Nikaweka moto.
nikasema akikuja kukunia tena hapo hey, kila kigashomoka na kuuza takamenya. Nikamwambia enda siku ile atakuja umwahirie, usiwacha kushukua, mwahiria tu, mwahiria hata wairudi tena. Ni ukweli hata wai kuja tena na walikuwa wanakuta kila wiki anakuja tu shwi anakuja. Na hao watu washawi wanakuraga sababu unakuta kinyesi inakaa kama ya ng'ombe. Wanakuraga sana. Unaiwekaga moto, unamwambia malaika wa Mungu akikuja kuinama hapa. Hiyo ya kwenda kufanyia watu wengine hivyo huko kukocheke kabisa, akute nani? Akute ule takitari kule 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 Bamako. Kukiwa kumevukana kabisa. Kabisa. Wacha nikwambie hivi. Usije ukaogopa mshawi, lakini nataka utoe hali ya mchezo kwa maisha yako. Mungu kwa sababu ako na uwezo wa kushughulikia hizo makisi. Mungu ako na uwezo tena ako na nguvu. Shughulikia ile kitu ambayo kinakupiga, lakini sana sana ufungulia Yesu roho yako. Aingie ndani akutawale. Aingie ndani aweze kukupigania. Nimekwambia kuna mambo mingi sana wewe haujui, ambao sisi tunajua, ambao inafanyagwa kule. Na ndio unakuta kwamba tunawawezaga. Kwa sababu sisi hatuwapangi hivi kutupa mishale bure. Tunaelekezaga kidole cha Mungu mahali ambapo tunajua kuna tatizo. Hiyo tunamwambia vucha, vucha hiyo. Usipoelewa, mtu amekufunga, umeashana amekufunga usipate mtoto. Umeashana amesema biashara ishe. Amekufunga amesema wewe utaishi kusabaratika. Na ndio unaona watu wengi sana wabe. Na hata mkwa nyumba wangu nataka tufunje nyungu. Mungu aliniambia takwenda kunataka kuvunjwe nyungu. Waambie wajiandae. Tuende tukamalize huyo mganga wa kweli. Sababu lazima tumumalize. Tusipomumaliza mwangi mko kwa shida. Hata nikiishi kukuombea hapa ubarikiwe. Mungu kwenda kunataka kuvunjwe nyungu. Kabisa. Kwanza Mungu aliniambia kabisa fujia wa familia nyungu. Wavujie nyungu. Hiyo madhabahu mwangi, nataka Mungu ashughulikie hiyo kesi ya kule kwenu. Kama ndugu tulambo bora go. Twali kwa karomo zenyoge. Huyo anawaroga hata ndako alimeagira hau ija. Tulikuwa Friday. Ni Friday ama ni Thursday. Tulikuwa kwa kule na nyuki. Ushi alimeagira hau. Hau ija. Hau ija. Tutugutula tutuheto ni hadu natuoga goni hadu. Tutuli na vina ni hadu. Tutula tuhula wopara ni hadu. Tutule tukagiru ni hadu. Na kutiki tutula meka. Wajameni washe muhabie, kuna mahali na vikara tunasema tumeshoka katika jina la Yesu Kristo. Na kama haujawahi shoka, shoka. Ni huhabie siba wa Yuda sasa ansa kuhigiria. Mwana Yesu apewe siba. Ansa kuhigiria kwa maisha yangu. Hii kisi wamenipiga nayo sana miaka mingi sana. Wameniinukia sana. Wamenipiga na hii maneno sana. Shetani ashidwe. Na Bwana Yesu ainuliwe. Ati huko akila kawa, ati mtu akiwa amekaa hivi, babake akiwa amekaa hivi, anaona nyoka inakuja kwa mlango, inakuja inamshudia namna hii, na zinakuja zikiwa mbili hivi, wagagana wakufe mashetani kufe kabisa. Nyoka mbili inakuja kukuangalia hivi, kama inakuja kama ni mgeni anakuja kukuangalia kama uko kwa nyumba. Shetani asidwe. We wakufe wote. Na mimi nimesema wakufe. Sikia kupeleka kule watatupeleka watupeleke. Wakufe, wakufe. Wale wanaoga watu wale wengine. Mungu alimwambia Musa hivi. Musikubalie mtu ambaye ni mshawi ama mganga katikati yenu. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba atakuwa anawamaliza, atakuwa anawafunga, atakuwa anawaroga. Ndio Mungu alikuwa amemwambia akipatikana na apigwe na mawe akufe. Sasa hii hatupigi na mawe, tunapiga na moto. Tunaashiria moto. Haleluya. Sema fire. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata ukiwa kwa nyumba yako, wewe washa kufungwa na washawi wa kwenu. Ukiwa kwa nyumba yako wakati uko kwa maombi, ashiria moto. Useme huyo mtu anayetumiaga hizi maroho, nimeashiria moto kwake. Nimeashiria mishale ya moto kwake. Nimeashiria kile anayetumiaga, nimerudisha kwake kiwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Ati mwingine aliwaambia ati injili ya Yesu Kristo ni ya kusamehea. Nini kusamehea wewe mshawi? Wewe umetusamehea mara ngapi? Wewe mshawi kufa. Kwenda huko. Mshawi atimtulate. Injili ya Yesu ni ya kusamehea mpaka washawi wapi? Mtu roga tudia wewe huko tueno hii. Ati ni kusamehea tu asame. Wewe. Sugar. Hapana. Nimekupatia ruhusa kuwa kwa nyumba yako.
wakati umeingia kwa mahoti, ashiria moto. Useme mshauri, muganga, mwaguzi, divina, mtu wote ananijaribu kunifungia anga, tuma mishale ya moto kwake. Unashabulia, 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 unashabulia. Mara ya mwisho utasikia kwamba moto imeshoma na kumelipuka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Wakristo tumenyamazishwa, tumenyamazishwa. Sisi kazi yetu ni kuishia tukiwa hivi kwa Mungu. Tupole tu inakamelimu, itakoneka dawa. Kuna dada nimehabiwa anaenda nini, ako wapi? Amekaa wapi? Anaenda ako nje. Wajibu Mungu aliniambia nikuloko kamerogwa. Atanaenda theater kesho. Hey, simuseme tumekataa. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu abebe sifa. Sikia nikwambie hapa. Kuwa serious kwa ufalme wa Mungu. Na watu wawashe mchezo. Mchezo ndio unaleta, unakuta ya kwamba watu wanakufa wakiwa kwa madhabahu, watu wanakufa wakiwa kwa kanisa. Uliingia kwa kanisa huna ugonjwa, unakuta ya kwamba mtu amekuja kwa kanisa akiwa mzima, anakufa. Watu wanakufa, mtu anaingia hana kansa, akiwa kwa kanisa anakushikwa na kansa anakufa. Mtu alikuja akiwa mzima, anapata ajali anakufa, na ni mtu wa kanisa, ni mtu wa madhabahu. Kuna mtu niliuliza hapa, rafiki wa huyu, nikamuuliza hapa ni wa huko, hebu mbona kwa kanisa yenu hawa watu wote wamezunguka madhabahu, wote ni wagonjwa, kwa nini? Kwa nini wote wako wagonjwa? Mnaniletea wote na ni kanisa moja mnaniletea hapa wote. Nilifikia huyu sana. Nikamuuliza kwa nini hiyo kanisa yenu watu mnaniletea? Sababu nimeletea watu wengi sana wa hiyo kanisa na wote ni wale wanatumika pale mbele, wagonjwa. Watu wagonjwa. Huyu ako na goita, mwingine ako na kisukari, mwingine ako na sijui na nini. Mwingine sijui ako na, nikamuuliza kwa nini? Kwa nini? Sababu madhabahu ya Mungu tunasaidi, tukienda kwa madhabahu ya Mungu itutetee. Tunasaidi tukienda kwa madhabahu ya Mungu tuko wagonjwa tupone. Tunasaidi tukienda kwa madhabahu ya Mungu akoba tulikuwa kwa vita, tukijia kwa madhabahu inatutetea. Kwa nini tushambuliwe tukiwa kwa madhabahu ya Mungu? Shetani ashindwe. Mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu. Ya kwamba kesi yote ambayo haijabai shughulikiwa, ishughulikiwe kwa maisha yako. Na kitu kingine, uangalie sana ile familia unatoka. Kama jina lako ule mtu ambaye alikuwa ameitwa. Na tunashukuru sana watu wa generation hii wale wanapata watoto. Hawaiti majina ya wazazi na kule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukiita majina ya wazazi wale wa kule kwetu, unakutia kwamba huyu mtu alikuwa mganga, alikuwa washukushukua hapo huko. Unamuita tu hivyo anaitwa mbogo. Unamuita tu hivyo. Mtoto tu anakuja tu hapa. Hata ukijaribu kupiga pate mazomo, atapata nini? Na hii jina imetoka kule. Atapata nini? Majina yetu kile kilifanya tusisome. Tuliitwa majina ya watu ambao walikuwa wanaenda kwa waganga kama yangu. Na tunaona anakajaribu kila wakati kuvunja madhabahu ya jina yangu. Kwa sababu najuaga ya kwamba familia yetu kule, kule ya familia ya baba yangu, kule ambao majina hayalipenda, ni watu walikuwa wamependa mambo ya uganga. Na Mungu ni mwema, alitutoa huko. Ushughulikia mambo ya jina yako, kule jina yako umetoka. Sababu unaweza kuta ya kwamba jina kule lilikuwa limetoka ni mtu ambaye alikuwa na visirani, ni mtu ambaye hakuwa naolewa, ni mtu ambaye alikuwa na vita fulani. Na unakuta unafuata na unakuja unapatia. Kwanza ukiwa mtu wa safari hii, uanze kuita na hiyo majina watoto wako. Na ndio unakuta ya kwamba kuna watoto unakuta wadefu sana kwa shule. Na kuna wengine unakuta ya kwamba huyu mtoto na mama yake ako sawa sawa, lakini mtoto hasikii kitu kwa shule. Majina, shughulikia mambo ya jina yako sana. Kuna jina mahali ambapo linajiwaga ya kwamba kwa generation yenu is like a curse. Hiyo jina lako mtu anafikishaga miaka 50 anakufa. Kuna mtu anafikishaga 60 anakufa. Hakikisha umeshughulikia jina yako kule upo umetoka. Kuna mtu alisema maneno kwa jina. Ama mtu zamani watu wakipewa majina, ulikuwa unaita mtu. Ukiita yule mzee anakuja ya kwamba anafanya tabiko fulani. Anashija. Akishija ndio katoto kapewe jina. Katoto kanawekelewa hiyo damu kwa madhabahu ya shetani. Unakuta generation yetu watu wale wote wameitwa hizo majina. Watu maskini, watu wa majisaidi, watu hawaolewi, watu ambao unaona kwamba kuna vita ambao wako nazo kwa sababu ya kule tumetoka kwa majina. Shughulikia sana mambo ya jina lako wewe kule umetoka. Ukiona jina lako ule alikuwa ameitwa, mimi kama kwanza ningekuwa ninabadilishwa haraka na serikali, hii ningekuwa nilibadilisha kitabu. Ah, unataka bajeti wa gesi kila kuita utakatakataishi. Sio badala uitwe jina la mwanamke kushinda ukitagwa majina hapa ya takataka hapa ya madhabahu za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unaitwa jina linasikika kama ni jina liko na adabu. Na ni jina takataka. Jina takataka kabisa.
Sikia nikwambie hapa. Pata nafasi ya kushughulikia madhabahu ya kwenu kule wewe umetoka. Usiposhughulikia hiyo maroho, nakwambia itakuja kukuangamiza siku moja. Itakuja kukuangamiza. Na ukitaka vizuri sana mtoto wako, ukipata mtoto, kiasi hiyo majina. Ukijua alikuwa anaitwa Stefano Mwangi kama mimi, kiasi hiyo jina. Hiyo jina ukirash, na kwanza umpatie jina lingine ama la pili. Ndio hiyo majina unafuja hiyo unafuja hiyo chini ya hiyo jina kwa generation yako. Mimi hata sitaki mtu atakuja azisaya ni aitwe jina kama hii yangu. Ukiangalia sikia nataka ishu. Sawa. Shughulikia ya kwenu. Mimi nimekwambia yangu. Mimi hata najua wewe unanishekelea lakini yako ni baya sana. Ni vile wewe ni yako ndio baya. Yako ndio baya sana. Akalia kisirani ile unakuwa nayo ni kama ile ya shosho yako. Hiyo kisirani kama ya shosho yako. Ni jina. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie hivi. Shughulikia ya kwako. Shughulikia ya kwako na mimi shughulikia ya kwangu. Na ukitaka mzuri, toa jina la mtoto wako kwa Biblia. Ile jina unaona ni mzuri. Ipa mtoto jina mzuri. Hata unaona ya kwamba hii jina halina madhabahu. Kuna majina hata hii ya Kiembu, ya Kibere, ya Kikuyu, ya Kijaruo, ya Kimeru. Unakuta hiyo jina moja ya Kimeru hiyo ama ya Kikuyu, kuna vile lilikuwa linamaanisha wakati ule. Na unakuta kwamba ile mambo ya kitambo unakuja kubekelea mtoto wako wa saa hii hiyo maneno. Toa. Na uambie mimi nimetoa kwa roho moja. Nimetoa kwa roho moja. Na Mungu atakubariki sana, Mungu atakutenda. Na ndio na Mungu akua anacheza na watumishi wake. Akikuja kupatiana mtoto, alikuwa anasema mtoto huyu aitwe jina fulani. Yohana ndio akuja azaliwe. Malaika wa Mungu yule alikuja akakuta Zakaria kwa madhabahu. Alimwambia hivi, mimi ni malaika mmoja wa wale wakubwa, lakini nimetumwa na Mungu. Na nikuje nikuletee habari mzuri kwako. Nikwambia hata kama nyinyi na Yesabati nyinyi wazee, Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba mtapokea mtoto. Yohana akakataa. Alipokuwa na hiyo doubt, malaika wa Mungu akamwambia hivi, utakuwa mbubu mpaka siku ile huyu mtoto atazaliwa. Na akaacha akamemwambia huyu mtoto aitwe Yohana. Si majina ya kupewa na watu. Mtu afikirie tu kijina, wewe unaenda kumuita Francisca. Hiyo ni nini na wewe hujui maana yake hiyo ni? Aladro. Sasa hiyo na hujui hata kule kwao Aladro anamaanisha nini? Na mnatoa majina mpaka kwa TV, hizo za kumkumbagia. Mtoto pale akikaa kwa nyumba tu ni kukisikizi ili aliona ile jina umempatia ya Aladro. Hizo manini ni za kukisiana kule Aladro na Kamila. Si ndio wanaita kwa hivyo? Unampatia hiyo jina. Akikuja ile kiroho ya kule kwa kina hado inakuja kwa mtoto hiyo leo na muna ukashidwe ni gani satani ashidwe kijina hii ulitoa kule kwa hado hujui kama iko na madhabahu. Ita mtoto jina unajua maana yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ita mtoto jina unajua. Na mwashe niwaambie kitu. Nini mnafunguliaga watoto hizi vipindi baya. Kuna hiyo si baya, hiyo nimetaja sababu nishawaiona. Mimi sionagi TV lakini hiyo nishaiona nikaona hinaga na hiyo maneno. Lakini wewe unajua ni mzazi unayetaka kuona vipindi na mtoto wako. Vipindi hizo za kukisiana una akili. Na sija kutusi. Kwa sababu kile unafundisha mtoto wako siku moja utakuja kukuta akifanya umshape. Na wewe ndio ulimuingiza kwa hiyo maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha ya kwamba mtoto wako kwanza wakati kama uha wako shule haoni hizo vipindi za takataka. Afadhali mtoto umpeleke aone katuni ama aone kipindi ambapo kiko na mabo. Hapo sio ya usherati. Kama kuna TV nyingine ilikuwa inaitwa Switch. Sijui kama inakuaga. Ilikuwa inatokezea mama akiwa na nyooka hivi kabla. Nilifungulia nikasema, hii ni shetani, hii ni devil worship inataka kuingia kwa nyumba. Usikubali mtoto wako aone hizo vitu. Na ndio unakuta watoto nayo kwa sababu wanaziona kule, huyu anakuja anabadilika anakuwa nyoka. Anabadilika anakuwa sijui nini. Wanaenda kule wanaanza kushorwa tatu. Wanashorwa hizo tatu. Wewe mke wa mzazi haukumuuliza. Anashorwa nyoka. Nyoka hajui maana yake. Kuanzia hapo ana attract ufalme wa baharini, Queen of the Sea. Ako kwenye kitabu cha Revelation. Anaanza kutembea kwa aga yake usiku. Mtoto wako alikuwa mzuri, alikuwa anajua mambo ya Mungu. Tatu imefishwa iko kwa mwili. Anaanza kushukuru usiku, anaenda kufanya maagano.
munaanza sasa kuisha kabla mkuje kulia rais Yakoba kuna madhabahu inapiga mtoto wako. It is too late. Unakuta Yakoba watu wameanza kukufa kwa sababu mtoto ni mdogo, hajui maana, aliitishwa majina asaini kiroho, akapelekwa kule akasaini mamu baba na masista zangu, akawasaini wote washughuliwe na ni kiroho ni kwa toto. Unakuta Yakoba watu wameanza kukufa, watu wameanza kukufa na maajali, kuna mwingine anajiua, yani shetani anapata tu nafasi ya kuchukua watu wa ida familia. Kwa sababu wewe haukuambia mtoto umkalishe chini, umwambie hizi vitu 1 2 3. Watoto kwanza teenager, unaita kwa teenager ma teenage. Msimu unaita kwa nini? Ndio watu meza kelero. Tine hizo. Unasaidi unamkalisha chini, unamwambia kitu fulani na fulani. Hata hizi mapo unaona saa hii watoto wadogo wame mipa zime ni mingi sana saa hii. Wewe ukiwa mama na uko na mtoto wa msichana, ongelesha mtoto wako. Tena namba 2, wacha kuashiria mtoto wako awe kivuguko ya mpa. Yakoba kila saa yeye anatoka hata bila kukuomba ruhusa. Sababu hiyo maneno ndio unaona Yakoba naye shetani anateka advantage. Anateka advantage ya kuingiza watoto wadogo kwa hizo tabia za anasa. Sasa ukute watoto wadogo wamebeba mimba, wako na ukimwi kwa sababu kuna kimoto kiko hapo na kinategea huyo mtoto wako hapo nje. Sikia nikuambie hivi. Wasasi uko na responsibility moja kwa Mungu. Mlee mtoto wako vyema. Kitabu ya Proverbs ndio inasema, na usiweke kiboko chini. Hiyo ni peperiko. Yakoba mtoto wako ukiona ako na tabia, uko na uwezo wa kumkanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo mtoto atakuja kuwa wa kutegemewa. Lakini sasa sisi tunasema Yakoba sisi ni kuopa peke yake. Watoto haongeleshi mtoto. Mtoto unaona vile tabia ziko. TV wewe unamkuta kwa hizo TV, wewe unampatia ana saikini anaingia kwa internet. Internet imepata mambo mabaya, pornography. Unakuta Yakoba mtoto wako huko, ako huko ndani. Atalia sana na uweze kuongelesha mtoto. Watu wa saa hii wanataka kuongeleshwa hata sana siku shapa. Mtoto ungemkalisha chini, umuongeleshe watu vile mwambie, hii ndio resort ya hiyo mambo ambayo wewe unataka. Kuna katoto kasiana kamoja nilikuwa naopea hapa Lasia. Tulikuwa na Zabania. Na nikakaonya nikakwambia, wewe hiyo tabia, hiyo tabia uko nayo na uko shule, utakuja kupata mimba na utakuja kuaibika. Savania kaenda pale akakaambia, nasikia vile umeambiwa, siwache hiyo tabia. Unajua ni tosele queen kwa siku hizi. Itasha. Jusi amekuja na mwenzake hapa. Amekuja wakiwa wasichana wanne. Mungu akaniambia huyu mmoja wao, huyu ako na spirit ya mwanaume. Yakoba katikati ya hawa anakaa kama yeye ni mwanaume. Mmoja ni wako. Nimeokea na yeye hapa. Wote hapo. Mungu akaniambia huyu akiwa na wasichana wale wengine anasikiaga kuwaongelesha kama vile mwanaume anataka kuongelesha akina dada. Na akaniambia yeye hasikiagi, hanaga tamaa ya mwanaume, anakuosikiaga vizuri akiwa na wasichana sana, hata anawashikashikaga. Hii sasa ndio generation tunalea. Kwa sababu watu wamepotelea, wamepotokwa. Watu hawaongeleshi hata watoto. Wacha nikuambie hivi. Kusema mtoto amefikisha miaka 18 sikumaanisha kwamba huyo ni mtu mzima. Wacha niwaambie. Kwa sababu huyo mtoto bado ni mtoto. Hata mimi kama mamangu na babangu angekuwa hai leo, mimi bado ni mtoto kwao. Kuna kitu naweza kuenda pale na nikae chini na niongeleshwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa tunasema Yakoba kwa sababu wao wamekuja kumaliza shule. Wacha nikwambie zile tabia. Na unaona huyo msichana ni muangalia hivi. Na siku moja nikamwangalia nikaona tulikuwa tunaona shashiri yumbani. Napenda sana kuona vishekesho sasa ile niko na stress ndio nisheke. Nishaka na cheka cheka. Uweze mtua kwa kushika. Kwa sasa ile nimenishokesha sana hapa. Naitaka naweka shashiri. Ila. Oh my God. Oh Jesus. Nikamuona ako hapo ndani. Wakati nikaona hapa, nikajua sahi ni wakati wa corona. Watu hawapei deliverance. Hii ni madhabahu ya devotion pa iko ndani ya mtoto na ako na wasichana wale wengine hapa. Kwa hivyo ujue ya kwamba usiku huyu msichana kuna tabia anawafanyaka kiroho.
kuna kitu anawafanyiaga. Na hata hawa hata wakajaribu kuweka wafike mahali ya kuweka relationship haiwezi kasimama, kwa sababu tayari wako na mwanaume na mwanaume ni sister mwenzake. Usipokuwa mwangalifu na watoto wako, ogeresha watoto wako, ogeresha watoto wako, waogereshe, waogereshe, washa wakushukie kwa sababu ya kuwaogeresha. Washa akuje apotee ukimwambia kwamba nilikuambia hivi. Hiyo ndio unakuta kwamba mpasa wanashukiagwa sana, kwa sababu mtu unamwambia kitu anakasirika. Afadhali akasirike, lakini hiyo damu hautawahi ulizwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikwambie hivi, tunapaka dhambi nini? Tunaipaka hii mambo mabaya mabaya, tunakuja kupaka mavi mafuta, na mavi itabaki kuwa mavi na mafuta itabaki kuwa mafuta. Hata ukajaribu nikuja nikupembeleze hapa, nikupembeleze, nikupembeleze, kama hutaki kurekebika bado utakuja kupotea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Utakuja kupotea. Wewe uangalie na watoto wako, uangalie. Ukanya mtoto wako, muongeleshe. Mtoto hata kama wewe ukiwa mzazi, anakuwaga na hizo kata kusikiliza, kusikiliza kile unamwambia. Hata kama ni mtu mzima, ukimwambia wewe, hiyo kitu niliona si mzuri, atasikiliza. Lakini ukimwashiria useme huyu ni ya, sasa ukiletewa maiti hapo ndio utakuja kusema nini? Ukiletewa mtoto wako akiwa mgonjwa, amekuja tu hivi, amekonda kama Stefano, utasema nini? Opia watoto wako, Mungu atakubariki. Inamisha uso wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, atakatifu, ninakuinua, ninakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe, liabudiwe, liheshimiwe Kristo, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Naomba Bwana Yesu neema yako, nguvu zako na kibali chako, Mungu wa rehema. Ninakusihi Mungu wa majeshi, ufalme ukashuke na mafuta yako na nguvu zako na ushindi wako Ebeneza. Kubali kushuka Bwana, kwa sababu umejaa uwezo na umejaa nguvu. Naombea wale wote wananiangalia kwa mitandao ya kijamii, ukawabariki hata wale wako wa kanisa na wale wako nje. Wakumbuke Jehova, wapiganie, washindanie, kuwa kibilio chao na kuwa tegemeo la maisha yao, Mungu wa rehema. Jehova, nawatenganisha Mungu wa majeshi na misaada yote ya shetani, nawatenganisha na madhabahu na utawala wote wa giza, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninakusihi Bwana Yesu kaweze kusimama kwa utukufu wa jina lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jehova, walio wagonjwa ukawaponye, wale hawana kazi ukasuluhishe kesi yao ya kazi kwa wape kazi, wale Mungu wa majeshi wako chini ukawainue. Jehova, wale biashara ukawapatie kibali na mafuta wiki hii Jehova ya kuuza Bwana wa majeshi na kuendelea, kwa jina la Yesu. Wale wote Mungu anasikia ujumbe huu ni wakafiri mbele zako Bwana wa mabwana. Ikiwa kuna kesi haijawahi shughulikiwa Mungu kwa maisha yao, ishughulikie kesi ya kiroho Mungu wa rehema, ili ukaweze kuwafungua na kuwafusia madhabahu zote za shetani kwa utukufu wa jina lako Jehova. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea heshima Mungu wa rehema, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.